Bwana wetu Yesu Kristo aliye uzima wetu, aliye ufufuo wa wafu. Katika nafasi hii tunamuombea ndugu yetu Siriakus, ambaye Mwenyezi Mungu amemuita katika mazingira ya ajali. Mwenyezi Mungu ndiye anayejua maisha yetu, mwanzo wa maisha yetu, uelekeo wa maisha yetu, na hasa ukomo wa maisha yetu. Mwenyezi Mungu ni fumbo kwetu lililo kubwa lisiloelezeka. Nasema katika neno la Mungu, mimi Mungu wenu ni tofauti na ninyi wanadamu niliowaumba. Mawazo yangu sio mawazo yenu, nia zenu sio nia zangu. Mawazo yenu hayawezi yakalingana na mawazo yangu na mipango yangu. Basi tunamwadhimisha Mungu katika uwezo wake, katika enzi yake, tukiamini kwamba hakuna jambo ambalo Mungu anaweza kumfanyia mwanadamu
lililo baya. Basi sote tuinue roho zetu kwa Mungu, tukiomba faraja kwa tukio hili, kwa namna ya pekee kwa mama mjane, kwa familia, kwa sister ambaye kwa ajili yake mzee Siriakus alikuwa anasafiri, na ndugu wote kabisa. Tunajua wote mna uchungu kama ambavyo sisi sote kama familia ya Mungu tuna uchungu, lakini tumruhusu Mwenyezi Mungu atufariji, atuelekeze ndani ya adhimisho hili la Ekaristi Takatifu. Ndugu zangu, tukiri dhambi zetu tupate kustahilishwa kuadhimisha mafumbo matakatifu. Paroko atasali sala ya buriani, mapadre taaga kabisa, alafu tukapanga utaratibu wa namna waamini wengine na wananchi wote watakavyopita kutoa heshima zenu, na tukawa tunaelekea sasa makaburini. Lakini kwanza kabisa sala ya buriani. Wengine bado hawakufahamu, kwa hiyo tujaribu kuongoza wageni kuelekea makaburini. Asante. Zoezi basi linaweza kuanza na kuendelea. Mi fe
Mwenyezi Mungu amependa kumwita kwake huyu ndugu yetu toka uzima huu. Tunauweka mwili wake udongoni, urudie ulikotoka. Kristo amefufuka wa kwanza kutoka wafu. Tunamkabidhi huyu ndugu yetu kwa Bwana. Bwana ampokee katika amani yake na mwili wake aufufue siku ya mwisho. Wape jembe. Ah, tutakutumia jembe huko modali mikono Thank you.